8 years, let's do my skincare routine as I talk to my young sisters wa miaka 18, 19, 20 mpaka 24 hapo hata mpaka 25. Inawezekana hujawahi kupata mtu wa kukuambia hivi ninavyokuambia, lakini I thought as a sis nikukumbushe wajibu wako katika wakati huo. Kwenye miaka hiyo sio wakati wa kumruhusu mtu au vitu vikuharibie maisha yako, ni wakati wa kujitafuta. Ni wakati wa kujitafuta kielimu, kiroho, ni wakati kujitafuta pia kifedha na kadhalika. Na kama ni wakati wa kujitafuta, basi hata kama ni shule, soma sana, pata hivyo vyeti vikiwa na grades nzuri, kwa sababu ujui vitakusaidia wapi. And spiritually, uanze kujifunza kumjua Mungu zaidi na kadhalika. And financially, jifunze tu hata kufanya savings. Kama ni boom, kama ni nyumbani unapewa pocket money, unaanza kujijenga na hiyo tabia. Na kama ni kwenye field yako unasomea, anza kuwaza na nataka niwe labda kwenye field yangu nani. Kama ni daktari, daktari wa nini, nitapractice au sitapractice, kwa nini sitapractice. Yani vitu kama hivyo unaanza kuviwaza katika umri huo. Na ni wakati wa kujipenda zaidi, kujitengenezea confidence, kujijua wewe ni nani, yani unajigundua zaidi tuseme. Lakini ni wakati pia kutafuta your inner strength. Strength yako iko sehemu gani? Na huwezi jua itakusaidia mali. Yani ni wakati wa kujisearch zaidi, do your researches. Sio wakati wa wewe kubeba mizigo ambayo haina maana kwenye maisha yako. Sio wakati wewe ukiwa na miaka 20 tayari ushakutana na kijana ambaye ana baby mama wake na wana mtoto huko. Baby mama anakuona umemwibia mume wake, mnatukanana at that age. Sio wakati miaka 19 ushapata ujauzito, ni single mom, mwanaume akutaki. Au at that age miaka 22, 23 ushade eti mume wa mtu ana familia yake, umepata ujauzito bahati mbaya amekukataa. Wote ambao wamepitia kwenye hivyo vitu, sio kama tunawaona wao ni walikosea, lakini inawezekana wangekuwa na chance ya kubadilisha story zao wangezibadilisha, na wangepata chance ya kukuambia wewe wangekuambia usipite njia sawa na wao. Kwa hiyo at that age usiruhusu mtu au watu au vitu vikuharibie maisha yako. Sio wakati wa kudate kijana mnayelingana wawili, mna ratiba sawa darasani, mnasoma wote, mna assignment sawa. Ukirudi unampikia, unamoshia vyombo, unampasia. Hivyo vitu utakuja kufanya mpaka utachoka, utahitaji hata wasigeli watatu wakusaidie. It's not the time. Na perhaps atakuwa hata mume wako, unajichosha kwa vitu ambavyo katika umri wako usingetakiwa unafanya, ili itakapofika kwenye umri wako ukiwa unafanya, unafanya with love and excitement. Lakini pia nikukumbushe pia, wakati huo ni wakati wa kuavoid peer pressure. Peer pressure kwa maana ya kwamba umeenda chuoni, ulikuwa unywa pombe, umekutana wenzako wanakunywa pombe, wanaenjoy, unaona ni maisha, unaingia unaanza kukopi. Ama wenzako wanafanya clubbing daily na wewe unaona it's okay na mimi nifanye. It's not a bad thing kwa wao kufanya, lakini je, ni kitu ambacho ungependa au ulikuwa unafanya hivyo kwa nini uige? Stop kuingia kwenye peer pressure. So niwakumbushe wadogo zangu, hao wakati huo sio wakati wa kuentertain vitu vizito vya umri wako. Ni wakati wa kujitafuta, kujiinvest zaidi spiritually, financially, emotionally, psychologically na kadhalika. Ninatumaini itakuwa imekusaidia hii message, na utakapoisikia usahau kumkumbusha na mwenzako ili msaidie. Itakapokuja kufika miaka 30 huko, utakuwa unaweza kujisimamia hata kwenye ndoa yako, hata kwenye maisha kawaida. Ninawapenda sana, natumaini itawasaidia, and bye.